kwa majina naitwa the seconder ama ule bodaboda wa mheshimiwa rais. Kitu ya kwanza ningependa kusema hivi. Juzi tumeona ile kasi imefanyika pale Witu na kule sehemu za juhudi kule maeneo ya Lamu. Na ile kasi ni mheshimiwa rais ameamrisha yeye mwenyewe. Kule kumekuwa na mambo ya insecurity. Na kwa kusema ukweli kule watu wamekufa watu wengi sana. Juzi mheshimiwa rais mwenyewe ameamrisha makambi zijengwe pale zaidi ya 10 watu wa Lamu waweze kukua na security ya kutosha. Vile vile jana kufika jana tumepata hii mambo ya mvua imewesha kuadhirisha watu wengi zaidi ya watu 85,000. Wale watu mvua imesumbua, wame flood is all over, watu wameweza kukua displaced. Na mheshimiwa rais mwenyewe ameshirikiana na wale non-governmental organization and all the easy NGOs and easy all the relevant authorities waweze kusaidia watu wapate chakula, wapate vile wanalala, yote mpaka Red Cross tuliona wanashirikiana na mheshimiwa rais. Na si ni kazi yao. Kwa kusema ukweli, rais wewe tunaona kenye unajaribu kufanyia wana Kenya. Hakuna mpaka chupa mafuta. Hakuna kitu kama hiyo. Nimeona watu wanaongelea kuhusu Moses Kuria afutwe kasi, sijui afanyiwe nini. Moses Kuria, kwa kusema ukweli, Moses Kuria alichaguliwa kama cabinet secretary wa trade. Na vile Moses Kuria aliingia kukua minister of trade, wa China walikuwa wamejaa kila mahali. Ulikuwa ukienda Mombasa unasikia niho, ukienda Kisumu ulikuwa chofoho. Wakaanzisha kitu inaitwa China Square kule Thika Road. Kila Wakenya wale wanafanya biashara kule Gikomba wakuwa wanafanya biashara zao juu wa China walikuwa wameingilia. Moses Kuria wakati aliingia aka whistle blow, akapiga nduru, ah watu wametuvamia. Ni Moses Kuria huyu tunasema afukuzwe kazi. Wakati Moses Kuria alicrack the whip, biashara ikarudi vile ilikuwa. Alafu leo hii tunasema Moses Kuria afutwe kazi. Kwa kusema ukweli, Moses Kuria watu wanamchukia. Moses Kuria aache kuingilia wanawake. Moses Kuria watu wanamchukia juu ni mchapakazi. Sio mchapakazi, aache fikina. Kama ni wivu juu ana mguu na isakata hii mguu yangu nipelekee Moses Kuria. Watu waache kumchukia juu ameumia mguu. Na Moses Kuria, mimi nataka nikuambie tukiwa hapa Jakaranda, vile unafanya kazi ndio maana rais mwenyewe alikuwa appoint. Naye wale seneta wanasema eti inafaa ufukuzwe kazi. Nani mtu mwenye rais, ingekuwa rais ama rigijindi amesema tungesikia. Lakini seneta anasema Moses Kuria afutwe kazi kama nani? Kama wako na uwezo wa kumfuta Moses Kuria, nani aliyemwapo? Mwenye amekuwa vetted kwa parliament na members of parliament. Members of parliament ndio wali vet Moses Kuria mpaka wakatupatia kwamba huyu mtu ametosha kufanya hii kazi. Na kwa kusema ukweli, rais ameona uwezo wake mpaka akamtransfer akarudi public works. Hiyo ujuzi wake pia atutendee kazi kwa Ministry of Public Works. Kwa hayo mengi na machache, rais uendelee kutufanyia kazi. Leo tumekuwa na wewe State House, mheshimiwa rais. Tumekuwa na wewe State House. Na mheshimiwa, tumeona umepiga simu ya mwisho.